Christ. And so be that we suffer with him, that we may also be glorified together. Ogwo neguo tutarie kongigituika ati nitunyamarikanagira nake. Yeah. Nigetha tukahota ona kugwatanira riri wake. And so be that we suffer with him. Agikoro nitunyamarikanagira nake. Yeah. Lakini kama sisi tuwana no agikoro turikiresia nare basi sisi ni warithi ivyo tukiriagai warithi wa Mungu turiagai agai warithi pamoja na Kristo agai hamwe na Kristo tunaenda pole pole kwa radio ukahoro ukahoro his children akutuli agai de ndio his children akutuli tukiriagai then yes tukiria akutuli a siana tukiri agai koma heirs of God. Agai, agai. Koma. Aya kila katidio kandi. Joint heirs with Christ. Agai hamwe na Kristo. Yeah. Warithi pamoja na Kristo. Agai hamwe na Kristo. Situliona karamu ya malimbuko ya kwanza. Na hile tutio nile kirugo kia ya kubo godia getia kia bere. Karamu ya malimbuko ya kwanza iliendaje? Kirugo kia gondho ugodhia gete yake ya bere. Manake ilikuwa nini? Utaukua liki. Manake iliwa kuonyesha. Utaukua likuwa ya tiriri. Kama vile hili limbuko limestahimili mengi. Kurani ya otole gete ya geki kia bere ya geti riti ya madhe na maigiri. Nalikashida yote. Nagigatoli ya modeli. Divyo wote waliopandwa pamoja naye ogwo notaguo ona ria othe mahadani hamwe nake stahimili kama vile yeye ame stahimili makuyumiriria na matorie maria mo megusemania namo kama yeye ame stahimili agikorowe ne umiriria wote waliopandwa naye ari othe mahadani hamwe nake watastahimili kama yeye nimegu gitoria otake ya if children agikotoresiana then tukiriagai heirs of God tukiriagai agai joint heirs with Christ agai hamwe na Kristo so woguole in other words na chigoi gire when we receive the Holy Ghost riria twamukira roho mutheru we become children of God ne wotu tukashira si agai okay tunakuwa watoto wa Mungu tutuekaga siana si agai. Kuna swali kama tu wana wa Mungu ama si wana wa Mungu? Leo hii kiulia kana tule siasi ya gai tukisha pokea roho wa Mungu? Tuale kia kwa mukira roho wa gai? Hakuna swali pale. Hau hati le kiulia. Ya. Ni muislamu moja, tulikuta naye wakati moja. Ni muislamu umwe tuwasha maneti nake hede mwe. Haka niuliza. Akijulia tulele. Te nyinyi mnasema Yesu ni nani? Ati nyinyi mwa Yesu no. Nilijua tu kitu kimoja. Andame nyaka kitu kimwe tu. Nilijua yale yaliyo katika mawazo yake. Nidame nyaka maudu mane medhi ni wame sidi ya make. Nikamuambia. Gimwira. Mwana wa Mungu. Gimwira ni mwana wa gai. Of course I know. Nandame nyaka hati. I know. Hati nika nandame nyaka. Christ was not and is not a son of God. Nidame nyaka. Kristo ti mwana wa gai na dali na dali mwana wa gai ona ruti mwana wa gai but Christ is God himself no Kristo ni gai we mwene why niki he say todogiri atiri alisema hivi Mungu alisema hivi yugire katika agano la kana alianza kunena zamani then wakire kana kiregi kuru na abiri akaanza kusema akabria kuga unto us na a child is born. Nitusiyairwo kahe. To us. Nitusiyairwo. A son is given. Nituhetwo kahe. And the garment shall be upon his shoulder. Na wathani wa krowe siada ine siako. And his name shall be called. Na agetago. Mighty God. Agetago gai mwana inyo. Everlasting Father. Gai either way ito atena tene. Mudhamaki wa adhayo. Yeah. Yeah. Akasema hayo yote mwana hata akiuga maudu macio mothe mwana ucio niage. Harafu alipomjia Mariamu, na leo kile kwa Mariamu akasema akiuga kwa kuwa utamzaa todo mwana yoga asira kana na jina lake na letwa lake ataitwa
Gagetago. Eh? Ima. Gagetago Emanueli. Harafu. Nige. Ninyi mlio na Biblia za Kikuyu. Ainyu mwena ile kamio sio Kikuyu. Nasema. Kirekana kiroiga. Naguo Emanueli netakuga. Nae, Emanueli ni kusema Mungu pamoja nasi. Nano jina hili Emanueli. Na leo tuale alisema ata litwale ni Emanueli. Lia marukola kusema Mungu pamoja au gire kana kagaeta goni kugaga hamwe na idwe. Ya. Na tuliona Mungu akipitia katika mpango wake akipitia hatua theni wa mfano akipitia hatua tatu akigera mate si tulimuona akipitia hatua matanyaine matatu one akinyare ya bere God the Father guy either in other words na jireke God above us ne kuga guy aigururito Mungu juu Juye igororito na hata hakueleweka na ona da lakini alikuwa mweza da tao kikaga mweza yote nogai ali kiotode ali mobi baba wote ali dawitu kurode muona pia na kila kitu mukoli na mashumaji lakini hakueleweka vizuri nogai da harafu Mungu akapiga hatua nyingine gai age kinyuki kinyarege aka akaitwa ima Agetuo Emanueli. The very God. Ogei orosio. The very Old Testament. Ogei osio wakirikano kiugikuru. Mungu yule wa agano. Gei orosio wakirikano kile gikuru. Agiuka. Wajua kwamba alikuwa ameapisha Israeli. Wasiwe na miungu mingine. Iniwe ni ahitithetia yeah. Israeli. Motikanage na gai ogei. Wasiwe na mungu mwingine ila. Motikanage na gai ogei. Yehova mungu wenu mi. Si watatu Jehova gai wanyu tia tatu deni womwe tia tatu deni womwe ni moja tu no mwe tu na mutikanagia noge ila yeye otiga we wiki sasa akasema liwa kiuga nitakapo kuja akiwa ni nani goka ni mimi yule ni nani yule Mungu yule ni ni gai yule katika agano la kale deni wakili kana kule ni mimi nitakuja ni nani goka uniite Mungu pamoja nasi ni ni goka mojite gai hapo na idwi yani ima na ni kwa Emanueli nilionito Emanueli alipokuja yokire Mungu pamoja nasi yokire gai ima Emanueli Emanueli ni hatua ya pili Kiu ndio ni kinyare ya keri. Akiwa pale, aliohuri. Mwili huu, mwili wa huyo aliokaa ndani yake. Mwili huyo aikaraga ndani ya waguori. Na mwili huu, na mwili huyo ndio tuliita mwana. Mwili huyo ndio tuetaa mwana. Lakini mwenye alikaa ndani, no ulia wale ndani wa. Ni yeye yule. Ndani wa mwili huyo no ulia wa. Alienena katika agano. Oulia wara gidhini wakire kano kire ikuru tadhikiriria Paulo Paulo ri Paulo alijua bora zaidi Paulo niyoiwegega niyoiwega makiria kwa sababu Paulo todo Paulo Paulo alikuwa farisayo todo Paulo almu farisayo na mafarisayo na farisayo katika agano la kale walijua kwamba Mungu ni A farisai mmoja. Veni wakile kano kiregi kuru. Ni moya tega inio mwe. Na walijua kwamba huyo Mungu. Na ni moya tega yosio. Akikutokea. Gayosio akikumerela. Akikutokea akiwa guzo la. Akikumerela. Guzo la moto. Heu kumerela yetuwe kia mwana. Akunenea. Akualiri. Na die mweza yote. Na niwe gai mwana ina wale. Na naweza kutenda. Yote. Na niwe wina uhati wawe kama odu mwode. Na diposa unaona. Nano kirona. Sauli. Sauro alipotokewa na ile guzo la moto Sauro ndiye oimeirwe na kitukia mwa alipokuwa aelekea Damascus ndiye arorete Damascus ile kuwatesa waaminio kunyalira etikia alipotokewa na guzo la moto ndiye umeirwe na kitukia mwa alijua kwamba huyu ni yule niliyesoma juu Niamenyirate uyo ni uria ndura gathoma iguri yake akiuria lakini badala ya kumbariki no adu akura thima Paulo alimwangusha chini okiria kimoya kimukurumania thi akamuuliza ni nani wewe bwana ni wewe mwadha who are you lord ni wewe mwadha ni who are you lord ni wewe mwadha ni who are you lord ni wewe mwadha ni akasema akiuga ni mimi Yesu akiwa neni Yesu hey listen tadikiria ni guzo
La moto nige tuiki ya mwaki lilomtokea Musa. Nige tuiki ya mwaki okiria kiongirile Musa. La moto nige tuiki ya mwaki Musa kwenye kijiti kilichowaka. Na kiaria Musa kihigini kiria giakanaga. Die guzo la moto nowe gituiki ya mwaki shuka kwenye mlima Sinai. Mokio gituiki ya mwaki kire kiaro kire kire maini ya Sinai. Die guzo la moto loshuka ekaluni. Nokio gituiki ya mwaki kire gikuru kire hekaru ile. Rika patakatifu pa patakatifu. Yige ikara hatheru hatheru. Sasa guzo la moto gituiki ya mwaki ile ambalo halikuitwa Yesu katika agano la kale. Kiri agete tagwa Yesu thini wa kirikana kirege kururi. Kuja niki ukite. Nimeambia Sauli, niki ukite. Mimi ni Yesu. Yoka siyato kora Sauli pia mwana nini ye Yesu. Nae tesa. Nini ye Yesu ranya lira. Kutoka pale. Umau. Sauli alienda kijua kitu kimoja. Sauli nyeumire hu akimenya godo mwe. The God of the Old Testament. Akimeyate gai wa kirekano kiregi kuru. Jehovah of the Old Testament. Jehovah wa kirekano kiregi kuru. Is Jesus of the new? Niwe Jesu oyu wa kirekano kiregi kuru. They are not two in one. Tiene de not three. Ora tieta tu. Not three in one. It is one. Vini wamu. No ne kayo mwe. Mungu moja. Ni kayo mwe. Kwa sababu huyu ameniambia die huyu. Tudu huyu akijira ndio yoria. Si nimekutana naye nikafikiria die yule na nilikuwa natesa wavuanzi wa huyu mwingine. Da shamani ana kedesi ndio yoria wakirikano kiria gikuru na jira ndio huyu. Huyu da. Mimi nikienda katika mawazo yangu nilifikiria kwamba hao waaminio wa agano jipya wanajaribu kuleta Mungu mwingine etikia kirekano kirume maragiria kurehe ngai ungi na kwa kuwa sasa nilisoma Mungu wangu alisema pasiwe na Mungu na ndio nidathomete agerwo gutkaragena ngai ungi tiga nie mimi nikachukua kwamba lazima wote wauawe kwa sababu tuliambiwa tuwaue. Dakio ya no mwaka all the mora goto duturi tutumorage. Wajue kwamba hawakupaswa kuishi. Niyo ya ndo watu waliowaletea Mungu wengine hawakupaswa. Ato me kule. Kwa hivyo Sauli akasema okay. Ah, Sauli, we are going to kill them. Sauli akiuga haya asio nao. Kwa sababu Mungu wetu alituambia tu wa todo. Kai vitu turita tuwaga. Sasa nataka barua. Ninataka barua. Ni utrenda barua. Niende nika fanya vile maandiko yame dreda muhe marua nigetha jike kule na barua kakabidhiwa na kio marua na kaenda maandiko yanasema na agethie maandiko marua naenda hiyo jia ati adhiaga ajile hiyo akiraga kugua kwa sababu watu kuharibu nini akishakaya kanuria adu madhukiti kiugo. Lakini akiwa barabara doye barabara inili akatolewa juu ya farasi akirutwa bagisho akikurumanio the akaangalia kaona mwenye amemwangusha miguzo la akirorogwa akiona ule wangu mwenye anafanyia nige tuiki ya mwa na niwe ala wewe ni nani akimone wewe ni nani bwana niwe mwadhani akasema akiuga labda angemwam alikuwa anataka kumwambia hii kwa nini unizuilie na unajua vile watu wameharibu neno wamejaribu kutuletea miungu hii Sauro miungu mwingine ada kumule niki kila tumao gire reri na menyoria ado madhoki tikiwa mara dautre gai gai ugi na wewe ulisema kwamba tu siwe na Mungu na wewe nowe wangu na hapa sasa tunaelewa gai ugi mwingine neru haa tunarehero gai ugi. Mimi naenda kuwaua kwa sababu ulisema ni ndorete kumoraga tondu wewe ni ugire tumorage. Aha. Mungu akasema, gai yake mwira akauliza alipouliza wewe ni nani? Alilio wewe wewe wadhani? Mimi ni Yesu. Lakini Jehovah akimwira ni Yesu. Unaye mtesa. Ni Yesu ori auranyalira. Wamaanisha nini? Unaenda kuugati ya guzo la moto ni Yesu. Unaenda kuugati tuiki ya mwaki ni Yesu. Paulo alitoka pale na ufunuo. Paulo kutoka pale hakuenda kuhubiri Mungu moja dani miungu watatu dani ya na kumaha dani ya moja dadire alijua kwamba Mungu ni gai gato moja mwe. Na huyu die yule nimenyire gai ni umwe noyo nimekutana na yule
Dasemani yano ode wa agano la kale wa kirikano kiero ameniambia ndiye huyu ajira niwe huyu wa kirikano kiero ya ameniambia ni yeye ajira niwe hakuniambia yeye na yule mmoja na ajira tiwe nore ni umwe hakuniambia kwamba yule na wao na huyu wanasikizana danajira usio ole wa kirikano kiero gikuru noyo ni maiguanite Lakini sisi tukienda kuiba tunaimba. Na hivyo tuwadi yiko inatoinaga. Gai na jeso naro o maturaga medanite. Mayo iro ni uhoro wa magurio shaba gyori oge. Hakuniambia kwamba wao wanasikizana kwamba hakuna mmoja anaweza kusengenya ati oni medanite gutiri ungi uri uri umwe ungicuka uri ungi aliniambia mimi ajiri niye yule nini ni uria ni watu wanakosa kuniele nini uria ndio na wewe ni mmoja Na we wa wale ambao wamekosa kunielewa. Ule umwe wale magite kota ukuone nie. Sifahamiki. Ni ditao kikaga. Lakini ufahamu kamili. No utaukua kwa kuna. Mimi ndiye yule. Ni ate nie ni nio ria. Okay. Ni Mungu katika hatua ya pili. Usio ne gai kinyinilia kere. Na diposa unaona huu mwili ukisimama. Unaona mwili huu waro gamogu. Ulikuwa unasema wauga gatirire. Kazi ni zilizotenda. Wauga mawera mara niye dutaga. Si mimi. Si niye. Ni yeye. Si niye niwe. Ya ni yeye. Niwe. Anayetenda. Niwe urutaga wera. Urutaga wera. Kama vile Mungu. Otoria gai. Badae. Dhudha ini alikuja okire yeye mwenyewe alikuwa ndani aliyekuwa ndani ya Kristo Yesu we mwene ole ya wale theni wa Yesu Kristo akaja tena agiuko ligi akiwa Roho Mtakatifu agiuko ligi Roho Mtakatifu akakaa ndani ya kanisa agiikara theni wa kanisa ni nani huyu aliyekuja kukaa ndani ya kanisa no yo wakire huikara theni wa kanisa ni yeye yule aliyekaa ndani ya Kristo Yesu no ole ya no we ole ya waikare theni wa Yesu Kristo ni nani huyu aliyekaa ndani ya Kristo No we waikareta thini wa Yesu Kristo. Yeye muba wa mbingu na No we osio mubi wa thi na iguru. Ya. Ni yeye muumba wa mbingu na nchi. Niwe mubi wa thi na iguru. Ya. Okay. Tunakuwa wana wa Mungu. Ah tutukashe na si ya gai. Ya. Okay. Ah wacha nirudi kwa vile nilivyokuambia nilikuwa nakwambia juu ya Muislamu. Areke joke hali ya uri agukwira iguri ya Muislamu. Sasa akaniambia. Mimi Muislamu akejira kiriza. Akejoria. Ati mnasema Yesu ni nani? Ati nyewe mugaje Yesu no. Nikamwambia mwana wa Mungu. Ni mwana ni mwana wa gani? Lakini nilitaka tu tuwapate mahali pa kuanzia. No de daga tugie na hali. Nilijua kwamba hapo atakuwa na mambo mengi ya kusema. Tondame na hau niyo kwe na maudu maigi muna maku. Kaniambia kwani Mungu likuwa na bibi huko binguni kamzaa Yesu. Akijua kai yale na mutumia matuine agisira Yesu. Nikamuambia. Anigi mwira. Okay. Sijui utawezaje kuelewa. Gimwori, gimwira diyo utawukuwa. Kwa sababu huwezi. Todo ugihota. Nikisema Wacha tuache juu ya Yesu. Gimwira ke tutige guri ya Yesu. Tunene juu yangu mwenyewe. Tuwali guri ya kwa ni mwene. Mimi ni mwana wa Mungu. Gimwira niere ukuwa na hade mwana wa gai. Mimi. Mie. Ni mwana wa Mungu na mnagani na hivyo divyo neno nilasema. Nika ya yeah, gemo ya tre enie to kuona hatode mwana wa gaire de mwana wa gai najere ku todo ugo niguo kirikano kiugite madiko maigite wajua kwamba hilo ni swali ngumu sana nioe kiu ni kiorie kiritu muno alijaribu kufikiria vile kweli naweza kuwa mwana Nikamwambia mimi nikisema kwamba mimi ni mwana wa Mungu nimesema ukweli. Ndigimwira na nie dawa igwa giwa de mwana wa Ngai ugo niguo droiga neba. Alifika mwisho hakuweza kunijibu. Ni yake nyina muthia dawa. Nikamwambia okay.
Vile nilivyo mwana wa Mungu leo. Gimwera ulia niede mwana wa gai. Divyo Yesu alivyokuwa mwana wa Ogwo nogwo nake Yesu wale mwana wa gai. Na kwa kuwa huku nielezea vile yawezekana. Na todo we ni wale mwana kudaliria ulia kumio teke pia kukuelezea vile Yesu alivyo mwana wa mwana wa gai. Ona digi hota wota digi hota aliria ulia Yesu wale mwana wa gai. Muislamu akashindwa. Muislamu agitorio. Si hawa tu hapa, hawa si hawa. Tiaya. Ni mtu ambaye Usi ya limudu ni muislamu, ni mtu mkubwa. Usi ya limudu munene uithira muine. Ni mtu mkubwa. Ni mudu munene uithira muine. Akashindu, akaniambia. Akitorio. Lakini wewe. Akijira, no we. Wewe wajua vile unavyosema. We, ni urame nyore oroiga. Lakini wengi hawa. No aige. Ajui. Aige matiwe. Wengi hawajui. Aige matiwe. Wengi hawajui. Nikamwambia Gimwira makosa yako ama kosa lako ni moja. Gimwira ihitia ya kunili mwe. Okay tukaanza. Okay ni sasa nimemshinda. Ah leo ni aigua ni damu toria. Lakini nilikuwa nataka kuendelea tu na Yesu. No ni dada atudhi na bere na Yesu Kristo. Nikamwambia sasa Gimwira tari wugu. Wewe. Wewe. Kwako Yesu ni nani? We haliwe Yesu no. Si mwana wa Mungu kwako ni nani? Haya todo ti mwana wa Ngai haliwe ri Yesu no haliwe. Akasema Yesu. Akiwa Yesu. Yesu ni nabii. Yesu ni munafii. Okay. Nikamwambia kwa muda kidogo wacha tuchukue Yesu kama na Gimwira waka hida kini neke toa Yesu ali munafii. Lakini Yesu ni nabii wa nani? No Yesu ni munafii wao. Wa Mungu wako ama wa, Mungu wangu wa gai wako kana wa gai wako akasema Mungu wangu akiuga ni munafii wa gai wako. Okay nikamuuliza okay na manabii wengine Gimwira haya noega nao anafia sio age katika agano la kale dini wakili kana kirege kuru utamchukua Isaia aje huko Isaia na akiatia akasema ni nabii wa Mungu ona kana munafii wa gai Isaia na Yeremia Jeremia ni nabii wa Mungu ona kana munafii wote manabii ni wa Mungu anafii wote kwa hiyo ni age ni wa Mungu wako ama Mungu wangu na tajiratri ni agai wako uwe kare anafia gai wako. Akasema ni wa Mungu wangu. Akiwa ni anafia gai wako. Haya, nikamwachia pale. Nikamwambia acha turete Muhammad sasa. Jimura reke turehe Muhammad. Muhammad ndiye ni nani? Nake Muhammad ile. No. Akasema Muhammad. Akiwa Muhammad nake. Alitumwa na Mungu. Atumitwa na gai. Kwa sababu manabii wengine wote walikuwa wamekosea. Ah, todo anafii asio age othe ni mahititie. Wote ni imam ujue umenye ni murutani munene wake wa githramu wote manabii walikuwa wamekosea anafia si agio the mahititi Muhammad akatumwa leo Muhammad ili aje alaishi watu milioni yao okay hao wengine wote walikuwa wamekosea okay aruge kule kugeguo kule guothe anafia ange mahitaini okay nikamwambia hebu simama hapo kidogo ngimwona tabotidi hawa nini je ehi hile mimi ukinituma niuge domare nipashe mtu habari uge doma doare dumerelire harafu niende niseme vile huku niambia joke die juge uria we utana jirali niende niseme mambo na kwa jia nyingine die haya ni horo na jire gire mimi ni rafiki wako ama adui nie de muratagwo ka dedo yaku kasema we adui kabisa akiwa wewe dhufiu nikamwambia basi nikimuira haya manabii hawa wote gikimuira leo anafia yote kama walisema makosa akoro maheanire uhoro na mahitia si manabii wa Mungu asio matikire anafia gai eh kama walisema makosa si manabii akoro maheanire mahitia asio ti anafii a gai basi nabii wa Mungu wako ni mmoja tu leo mona mwenye alisema mapenzi ya nani munafii wa gai waku ni umwe tu aure tu waheanire wendo wa gai hey. Na nilikuwa nimefikisha mahali nikasema okay. Na ndamu kinyetia doki. Wacha basi tuongee kwa sababu pia mimi nachukua hawa kama nabii manabii wa Mungu wangu. Ah todo onani. Wewe ikawa basi Mungu wangu ndiye Mungu?
Dimwete mare anafi Mungu wako ndiye Mungu wangu kwa, lakini wacha tutafute. Kwa hiyo koro hii inafanya nini? Gai wako niwe gai wako na gai wako niwe gai wako inoreke tu tusalie haria haria rainirorira. Nilijua tu. No da menyaga. Hilo hiyo ni silaha kali sana ambayo sasa ni dame nyaga ni, hilo ni jambo ambalo nilijua kwamba sasa nikimpindukia hivi. Ni unaitha laita. Uwa tiona ikimugaruru kirogu. Hata weza kuenda mahali popote. Dagi hota kudhihalu. Nika muambia okay. Kimuira haya. Kuligana vile saa tumefika. A, hawa wote walikuwa maadui. Kuligana na haria tuwa kinyania. Tuwa kinyania. Ni huku urania ayo the mare dhu. Dhu siya gai waku. Ya. Sasa yale nikamfikisha mahali nikamwambia sasa yale yote ambayo Muhammad alihubiri Jemwera Maria mode Muhammad yahujili ni makosa ni mahetia ya vile manabii hao wote walisema kwani nabii huyu alisema kosa naye huyu mwingine na hakuishi wakati wa yule akaja akasema hata kekati ya akro munafi huyo akiria kihuji akihuji mahetia uliongi na kiage ukabuga wake akihetia na matio kile mstari mwe akaja kauga wote ma Yesu na kiage uka waunga mkono akimanyito the baru na mahetia iwe kwamba ni huyu mmoja tu ukorwa na huyu mwe wiki aliyekuja akasema vile mambo yanavyopaswa kuna nikupotosha kila wiki woki akiwore maudu mata aya gimataugi tena nikuhigisha higisha kama maudu mothe ya alifika mahali akinyihadu akaniambia sasa akijira le uli ya ni kweli wewe unajua vile unavyosema ni horo wa mawe ni huyo nikamwambia basi kimura haya haya mambo sasa maudu maya leo unapaswa kujua kwamba Uislamu si Uislamu basi si kitu ambacho unapaswa kufuata gikinya hadu gikimura nuki agiru nikumenya kuligana na uguo twarie na wona Uislamu tikindu kia wagiru nikurumirira nilimwambia ndamwirire jambo ambalo kosa ambalo unafanya na Jumura, ulifanya mahitia maria oreka na maria wekire ni kujaribu kuja ni kujaribu kunifanyia hukumu ni kugeria kuduira shira kwa sheria ambayo nimesoma vizuri uragaria kuduira shira na wadho uria nie thomete wega ya hii sheria naijua wadho yu nidi uwe wega munu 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 hii sheria naijua sana wadho yu nidi uwe wega fiyo nidi uwe na mambo yote ya Biblia ninayajua vizuri na maudu mwote makile kena unidi uwe wega fiyo na gata ukoni mwega waje nikatishe neke dinye aliniambia sasa wacha sasa kwa sababu sasa hayo yote sasa nimeona akijira leo waje tutafuta wakati mwingine ketugi atire tono maudu masio mothe ni donari tutafuta wakati mwingine tumadha kamweke kage tukuje sasa tuongee vizuri tukeru tuarie wega fiyo nilimwambia ungetaka kuja lini ngimurio kenda ukali akaniambia nikikuja siku kama hii wiki ijayo ni sawa akijuria igiroka muthenya toyo kimege kikiroka tukapanga na mimi nikawa pale lakini hakuja tukivaga nani ndio twera nete angekuja tena gethia ungemwetera no dokire angekuja tena dagi okire dagi hotire guka ringi angekuja tena dagi etikili woka yeah. Tumekuwa wana wa Mungu na tutukieta siana si ya gai tukisha kuwa wana wa Mungu twale kia kutuka siana si ya gai re kwa jia gani na jira yaliko si kwa kujiunga na kundi si kwa kujiunga na kanisa tutukieta siana si ya gai mtakatifu na odo wako inyiti dhani ya nage kundi orati odo wako kukaka kanitha na ono kuzuri na tunakuwa warithi tuwake tueka gai. Warithi wa nani? Agai au. Warithi wa Mungu. Tukatuika agai. Pamoja, warithi pamoja na Yesu. Agai Christo. Hamwe na Yesu Kristo. Warithi pamoja na Yesu Kristo. Agai hamwe na Yesu Kristo. Lakini tukisha zaliwa. Noto wale kiago siyaro ole. Kama vile unavyo za mtoto wako. Ota ulia weo siyara kama wana waku ule. Ingawa yeye die mrithi. Ona utuika mwanosyo niwe mugai waku ule. Sikiza. Tavikira lia. Ingawa yeye ndiye mrithi wako. Ona utuika mwanosyo niwe mugai waku ule. Unamwekea urithi huo. Umoiga gira ugai usio. Hadi atakapo kuwa mtu.
Mungu amnamlea mwanawe hadi atakapokuwa mtu mzima. Na diposa unaona Paulo asema hivi ati kwamba akauga mwana ati mwana wa mfalme mwana wa mudhamakiri bado akiwa mwana alio mwana anakaa chini alio mwana watu mwa aikaraga akora wale rugu wa gobo ya anakaa chini ya watu mwa kwa kuwa ni mwana wa gobo to ni mwana lakini ndiye mrithi wa no ona, wa yote yeye ndiye mrithi wa yote lakini yuko chini ya we chini wewe mugai wa mo yuko chini no ona alibugai yuko chini ya watumwa no aliorugurwa lakini gobo. Kumbe yeye ndiye mrithi wa yote no na todwe rugurwa gobo hede yo niwe ukagaya anaendelea kukua gadinabe na ukura anaendelea kukua gadinabere akifikia kimo cha mtu mkamilifu akinya muiga na mudu mukinyeneruri baba sasa aweza kutayarisha jukua idhere unaohote kuhaleria hado igoro na kumuita pale na kamuita hau ili ampe mwanawe mamlaka nigetha ahe mwana wake wadhani ili amuite mwanawe ampe mamlaka ete mwana wake amuhe wadhani mamlaka ya si okay wadhani wa diposa nikasema nanoki ujugiri atiriri tafsiri hizi kama za Kikuyu zina tafsiri makosa sana utaokuka na sababu zinasema ati kufanya mwana mwana Toro kire kana gege kurukira ugate kumutua mwana. Haitwi jokoani afanyiwe mwana. Ah mwana deta go hado igoro. Hado igoro ni mwana kutoka alipozaliwa. Atu mwana. Ni mwana. Atu kire mwana ya siadi. Kwa sababu ni mwana. Arakura todo anapewa mwalimu kwa kuwa ni mwana arakura, na amezaliwa. Arakura todo ni musiare. Na anaitwa todo ni musiare. Anaitwa jukwani apewe mamlaka ya no anaitwa hado habatiru hado igoro nigetha heo wathani toni akurite ya apewe mamlaka ya mwana nigetha heo wathani wasiana baada ya kukomaa adhudha wa kugimara. All right. Nilisema kitu kimoja. Ah, nenda ugirio domwe. Mungu leo okay. Hii. Ah, nikugete domwe. Mungu analotaka kuona Mungu ndani ya huyu mwana aliyezaa. Ah, kiria Ngai arenda kuona thini wa mwanayo asiarali. Ni tabia ya Kristo, sura ya Kristo imeumbika kwake. Muhano na mutugo wa Kristo bikita thini wake. Ya. Sura ya Yesu imeumbika kwake. Muhano na mutugo wa Yesu Kristo bikita thini wake. Ya. Kwa hivyo sura yake Kristo isipoumbika kwa huyu mwana, akogwa muhano wa Yesu Kristo utobika thini wa mwanoyo, huyo mwana hawezi kupewa mamlaka. Mwanoyo dagihe wadhani. Ya. Akiona ni mtu hawezi kumpa mamlaka. Dagimwe wadhani. All right. Listen. Nafikiria. Now, what takes place then? Leo odori arumagiria niki ni uriku. What has happened? Tarorole gwekikire. Gwekikaga. Okay. Roho Mtakatifu siku mo okay. Anaenda siku moja anasema agathi haribe muthenyo mwakaiga. I told him this. Dramwirire oi mwana waku we. He wouldn't listen. No na guthikiriria mwana ucio dangithikiriria. I told him that. Drashoka dramwiro. And let him read right in the book there. Ona dramwania maandiko athome maandiko.
I had a literal minister come down to show him that Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Draso kadra mutumina muhujia negeza amuonie ate Jesu Christo newe ira no more than atene. But you know what? None ori amuonosi wakwere kire. Let one of them order. He let one of the goat herders come down there. No, yole arekire, arekire ilie. O yone alivi abori. Yeah. Alijiachilia tu achukuliwe na mchungaji wa mbuzi. Arekireria ogwo akuo ni mrithi wa mburi. God does not have a single goat. Na gai dare mburi kana thegio ne mwe rurini rwake. Goats don't belong to God. They can have bodina megoma. This is a guy. God has sheep. Guy road wa kerwe knowing or do the only sheep in his fold. No or do the record road we never care. If there is a goat, I call her in there again. That does not belong to him. Is your Tisia guy? No, no, Jambo Hilo. Okay. No, those you. So I send him a minister. To show him that Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. But after that preacher had left, he let one of them old goat herders come down. And he let him tell him that. That was for another age. No naradi kiria muridiusio wa bori akimwira ati mauduta macio areragwo ni muhujiusio ndiramutumeire maitena ringi. And he smelled so bad. Na kiuma hau time he got over there. Akiuma agitikana na muridiusio wa bori aranungaga uru. He was just smelling like a goat. Aranungaga thenge. Kana gichorokia. Hey, just smelling like a goat. Anugagota buri. You know, just like a goat. Oh, yeah, they get nugaga. With all those cigars. Na tigara. Yeah. Nikama kijana mwingine. Takimwana kiege. Huyo tulikuwa tunasoma naye. Kimwana twathomaga na kio. Niambi unajua huko kwetu. Nimeshindwa sasa na kwenda siku hizi. Niwe kugwitwa nene metodi nya ni kuinukaga. Si nyumbani. Ha? Oh. Si nyumbani. Kwa kanitha kulia thiaga. Huko kwetu kanisani sasa siku hizi hapa hata nimeshindwa. Gwitu kanitha ona ni daremirwo ni guthiaga riu. Kwa sababu unaketi hivi. Toto ikarabia waikarandi uguri. Uyu riu. Tayari sigara yake lazima tu kwa mlango. Gathigara gake alimeire ohale murangoini. Namiria duru ni duru. Huyu naye ni ugoro. Unake na kinya kia baki. Huyu mwingine Huyo nake ni vagi. Huyo mwingine naye ni mlevi. Huyo nake ni muliu. Sasa mimi nasikia tumbo imefura kabisa. Jikarete ugaiwa daya kwa ni ibire. Siku hizi wana didhi yakuo. Siku hizi siendi. Didhi ya gani? Na wanagojia tu kitu kimoja. Na makoro metraire o kitu kimwe tu. Kwa sababu after every fellowship we todu. Have to have rice to eat. Ah, todu o dhudho wa muse mani o guataniro nituria hamusele. Wanagojia tu mchele. Uchi nungu makoro metraire marie. Tukule. Makoro metraire musele marie. He was smelling so bad. Akiuma umwana si wakuara nugaga. The time he got out of there, akire kani yana muhusu si wakuara. Smelled just like a goat. Aranugaga tadege. And you know, naniyoi with all those cigars and so forth, na he smells so bad. Aranugaga urumuno. He got over there. Akiuma kuu. I tell you, gukuera that goat harder. Muri vyosi wakuara. Si wakuara.
that goat had, had enough metals pinned on him. And I tell you, if you would write his name, if you would write his name in the paper, or his obituary, it would take half a sheet to make his titles. Yani kabla hujamtaja jina lake la kuzaliwa, majina ya kuelezea masomo, maritwa makuga dagetare yake, degree na na vile amesoma chuo cha Biblia aka hitimu nore athomire kiu hivi dukuru ya kuthomera kire inamalizia na PhD kia mwisho kire kiri hali ni PhD mambo hayo yote na maudu kabla hujataja jina utana gweta ritwa yake itachukua nusu page ati udusho o kuandika ritwa yake ufatara wandike nusu page kabla hujamuita Kamau utana muita Kamau. And but here you see he is a goat. No, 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 no. All those titles are for herding goats. Money to masio mo the reita makuri dia bori. Yeah, he is not a sheep. Ocho timori diwa ngodu. Because he doesn't even have a single sheep. Toru ona rolimiro ake ona ngodu emuoguo dale. Ne bori dali. Mimi ushangaa. Nini gegaga? Sasa kama mimi Mungu angenipatia buzi. Duk nilishe buzi. Tani gaya gehengo buri deviere. Wangenisumbua sana. Si hata kudhubura mungu. Sijui ni wangapi wenu hapa wamechunga buzi. Ji gaiga na nyuma na reidia roru wa buri. Aha. Buzi. Buri. Sijui ni wangapi wenu hapo wamechunga buzi. Dini higa na mwana lidia. Wacha kufungia. Ya. Tiku hii gira kana kuoha. Wale abao unaenda nao kichakani huko kulisha. Iri ya sidi ya ikara kira liyo mudu odi yoga sile hivye. Na kuambia. Mejuru. Huyo ni mnyama anayeweza kukusumbua. Ya kuira boli. Megoma na adhege. No higo dhubura munu. Huyo ni mnyama anayeweza kukusumbua. Menyamu siki higo dhubura munu munu. Na anataka sana kuwa mahali ambapo humtaki. Na ye daga munogodhi ohari oramekania. Ana furahia sana. Nika nagira munogodhi. Kama ange ingia kwa shamba hivi. Ya ingira munogodhi. Iwe ni hatua moja tu ameingia. Ona akuruo tu. No doi kinyari mwetu. Harafu askie sasa umeanza kumpigia. It's okay. Igwiri oramekaeriria. Ukimwambia ye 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 ye. Ukimekaeriria ye ye. Ameingia. Ameingia. Ieda kumtoa anakimbia dani. Wani kumiru teka ega tengera veini makiria. Na uma uma tuwa kikuwa galia. Nebye, kirumarumaga kikuwa. Bado wakikimia. Oye, kitengera kia kirumarumaga. Ukiwa na hasira unaweza kuua buzi. We wa mana karu wako hiyo kiruona na urage boli. Unaweza kumuua. No, miurage. Ukikosa kuelewa kwa ni mnyama. Ukia utakuwa tini nyama. Utaona kabisa huyu ana akili za kukusumbua tu. Ukiona eno ina mesiri ya tuma kudhubura. Kichwa kinaonekana kidogo kana kwamba hawezi kupanga mabaya. Inaonekana kana kamutwe kanini utatagifanga maudu moru. Tetagihota kufanga maudu moru. Lakini mabaya yaliyo ndani ya buzi. Numa udumari ya moru makao dhini wa buri. Ya, ni mengi sana. Ni maige. Mengi sana. Maige mono. Si kama hicho kichwa chake. Matiga na kongo kaukae o kanini. Ni maige. Anaweza kukusumbua ulie. No, no. Buri no ego dhuburi olide. Buzi. Okay. Mungu si mchungaji wa buzi. Gai, timure hithi wa buri. Mungu si mchungaji wa buzi. Gaitimuridi wa buri. Kwa hivyo nasema kuwa kariga. Na huyu mchungaji wa buzi huyu. Na muridi huyu wa buri. Si mtu ambaye ni rahisi tu.
Timodo muhodhugu. Ni mtu ambaye vyeo vyake ni vikubwa. Nimodo dha meti ya dhoma muno. Nilikutana na moja wakati moja. Nidasha mani ilo mwe hedemwe. Na akasema. Na akiuga. Mimi. Akiuga niye. Hapa niko mbele sana. Haha ni de mbele. Ukunyo na ugu. Na watu. Hala gia na adu. Si watu wengi wanafara. Mimi niko mbele sana hapa. Niye haha. Haha de mbele. Gona go di bere muno ha. Gona go di bere muno. Ya. Kwa sababu hapo amefika mahali ameitwa todo. Na raugo gwati to ni akinyete hado agetwa dagitari. Doctor so and so. Dagitari. Kwa hivyo akasema hapa niko mbele. Kungu niki ugati ha. Mbele sana. Ha de bere muno. Ya katika mambo ya ulimwengu lakini si katika mambo ya hai maudu ini madhi ebernot maudu ini magai. Aha, yes sir. Ugo niguo kuri. Like him over there in that country. Niguo kwata di hebeo. But I tell you. Nogo kuirou. He don't know how to feed the sheep. No, ona kwe ingawa ana izo. Aivo vio vyote. Ona utweke na maritoma siyo mwode na adigirisi siyo the. Ukimpatia kondo. Wamu na ngodu. Hata jio vio atakavyo mlisha. Dagimenya ngodu hea kwa hiyo hile kone hea kwa ki. Hata jio vio atakavyo mlisha kondo. Dagimenya ulea ngodu hea kwa hiyo noa miuragire. Kwa sababu atajaribu kumlisha kama bu. Todu ekweli ya kuri vya ngodu tabori. Lakini kondo. No ngodu. Na mbuzi. Ngodu na aburi. Ni tofauti. Sana. Ni nyamu igere shige gura ni muno. Wajua kwamba. Sijui kama wame jambo hilo siku hizi liko ama bado haliko. Ama kama limekwisha. Diyo kana odo shuni uturaga adikwisha. Zamani. Tene. Katika kichinjio cha kondoo. Gidhijiro ni kiangodu. Walikuwa wanabuzi moja. Gidhijiro ni kiangodu. Ni matoraga burie mwe. Makoragona burie mwe. Na huyo buzi. Na burieo. Alikuwa wakuongoza kondoo. Burieo yale ya utogoli ya ngodu. Ili wasiogope wanapoenda kuchinjwa. Burieo yale ya utogoli ya ngodu. Nigeza stige. Waone kwa mambo si? Mambo sawa sawa. Nigeza ngodu. Ngodu ino mirele buri. Sio na kama udumoza tamee mega. Na wazia alienda akiba mambo sawa. Kogo kwe siria. Buria adieti ina. Maudumoza ni mega. Maudumoza ni mega. Maudumoza ni mega. Kiongoza. Ato kureti ngodu. Mambo sawa sawa. Ato kureti ngodu. Ike inda. Mambo sawa sawa. Maudumoza ni mega. Lakini kumbe. No hithi. Wanapo amkia wimbo wake huko mambo sawa sawa. Kubo wanaelekezwa. Jithi nasi yongodu. Iki ya mokeli ya reporo wa boli. Ati maudumoza ni mega. Bado wakienda. Wanaingia mahali wanatereza. Oi keinaga iki ya mokagiri. Kaigira adu. Wanaingia wanakatho nini? Shingo yeye anaruka. Iga tereza hadu. Iga tini ogigo. Boli yeye anaruka. Anaenda kuwachukua. Boli karoga. Mambo sawa sawa. Boli karoga. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Anawaleta mahali pale akivika pale ana ega situara oro hao lakini wote yakinya ho yekaroga ndo sio dakaingira irima anaenda kuchukua wengine ega sokera ingi aliitwa Judas Goat etago Judas Goat ni buri Judasi. Kwa sababu kazi yake ni ya kubitrei. Ni Judasi Bori. Todo wira wayo no wago digana. No wakwe diangodu. Na kuwapo matumaini ya nini? Na kuhe ngodu mwabia mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Kumera maudini mega. Kama vile waudini wa siku hizi. Mambo sawa sawa. Judas Goat. Ota olia hujia au mwde meka mauga maudini mega. Ni Judasi Bori. Ya. Yeah. They are Judas goods. Ne Judas is body. Unaona jambo hilo? You know what I'm Judas goat. Ne body, ne Judas is body.
He doesn't know how to feed the sheep. Yeah. That is the one thing about it. One machine mahitia make. He just won't listen to me. Ona dagethikiria mwana ucio waku riu. Says the Holy Spirit. Ogwo niguo roho mutheru eraga ithe. I try to tell him that you are the same yesterday, today and forever. Dagethie kumwira we ni weira no muthe na tena tena ndugarurukaga. He won't do it. No dagigwa. He is the biggest coward I ever seen in my life. Osio kwaje niwe kigwe kila kina dano na. Kuamini hilo. Kuamini hilo. Gwitikio guo. Kumbe wewe ndiye yule jana leo na hata milele. Ate, na kwamba waweza kutenda vile ulivyotenda. Ati when waira na umuthi na tena tena no weke umuthi ule wane kata ni. That scares him to death. Udosio utumage tigire. Ya? Hakuwe. Hakuwe. Hawezi kuamini hivyo. Dagitikira gwete kiyo. Hawezi kumtoa. Dogemoruta. Hawezi kumtoa katika hali ya liyo. Dogemoruta hali ya liyo. Ninini kinachofanya kazi dani yake? Nikikira rutoera dhini ya wake. Alisikiza mbuzi mahali. Nedhumu orea dhikire ili ya waburi hado. Yeah. Alisikia mbuzi mahali. Aibu ya buri hado. Harafu sasa ameshikilia hilo kama neno la nige, kama anji, neno la Mungu. Anyi treira kiutare kio kigo kia gai. Ya. Na, he is the biggest coward. Niwe kigwe kila kina na danona. And the church has made him the overseer. Na kanitha okamotua niwe otuete murori waguo. Ya. They have made him the bishop. Okamotua bishofu. All the people are listening to him. Na dore wo the niwe marathikiriria. You see? Inuona. They got a little old thing down there they call a television. Amena kindu kingi ku kwao mareta TV. Television. They turn a little old thing like that. Mahiguragira oguo. They turn those little things like that. Makai gura kinyamuke woguo. And watch them women come there and carry on. Namakona bisha siatumia mehu bete oru mege kamitugo meoru. Halfway dressed. Mehu bete me jaga nudu. With half dresses. Mena tokuo tongoe. They look at them. Maka makona bisha siyao. And you know. Nani oyo doge. Nabi anasema, and you know, munafia kawa, naneo, a lot of your daughters, munafia kawa, naneo, aige asiana sianyu, siaire tu. Asema, oh, surely not. Leke tutige isio. Ama, kana, Mungu anasema wangu hawezi kufanya hivyo. Gaya kawa, wakwa dage kogu. Wangu hawezi kufanya hivyo. Wakwa dage kogu. Hana jambo la kutazama katika mambo kama? Mwana wako wadali kidu wagi kradhi erorele maudu yuta masio. Say yes. Na eroho anasema ndio. No, yes. Roho mwadali waka uwa eo siya. They are doing that. Isio siya kusia na siya kugwa nugu isireka. Wanafanya. Ni mareka. Wanafanya hivyo. Ugo nugu mareka. Wanafanya hivyo. Nugu mareka. That is what they are doing. Ugo nugu mareka. They are doing it. Ugo da kwera. God is in my hand. My children cannot. Gaya kawa siyana siya kwa iti ige kamitugote. Na anasema. Rohomo dharu naki ya kawa. They are doing it. Rohomo dharu waka uwa. One mitugwe one siyana siya kusireka. When they are alone. Matigwa maria iki uko. They do those things. Matigwa maria iki mauduma shenumo mekaga. They will only stay away from those things. Matiga na gana mauduma shio. Until when they are alone. Matiga na gana mauduma shio lili ya leo the hair mudu. No matigwa maria iki. But when they are alone, Mario iki, they watch those dirty things. Mario iki maudumashio mema gigini mama diya kuirorera. Akiwa peke yake. Ewi iki. Akifunga mlango. Ahi tamurago. Aka higurira. Hata tazama mahiyo mambo mabaya. Ake erorera maudumashio mema gigi. Oh, but some of them. No amuao. They are crying for a revival. Some of them are crying for a revival. Father, some of them really want it. Some of them are really walking in line.
Amwe aona ni maru ugeni madhode kete maudu mao. Some of them are standing just as sure on that word. Amwe ao meha dete as kuna. As they can be. Kyugo inegi yaku oria owewe daga. Others. No age. I don't know what to do to them. No age. Ora diyo adwashua. Diyo asio. Nete gameka. Gameka. I don't know what to do to them. Age diyo nete gameka. They are way out there. Asio maumire jira mena kou maumite jira. You know what others are doing? Niyo ya gimare katia. They are even making fun of them. Age. Onimara adhekelera aria meha dete. Saying, ah, they are just bunch of cracks. Ah, actually, now ni Matthew. Yeah. Ma koniku ubani ya mare ubani yogo. Yeah. Acha now. Tika na nasio Matthew. Eh. Well, that makes me feel pretty bad. Udusio watu majigwe urumuno. But let's change the picture now. Nore ke itogarore to sege bisade u. Huyo ni mtoto ambaye hakui. Osio vizuri. Ni mwana utarakura wega. Ni mtoto ambaye picha sura. Ni mwana sura hayumbiki. Okay. Ni mwana hayumbiki kwake. Sura ya Kristo hayumbiki kwake. Mwana wa gani? Usuri ni gani? Sura ya Yesu yumbike. Kwetu. Mwaroto wa gaine muhano wa Jesu Kristo bikadha inye wito. Sura ya Yesu. Neto inaga. Omba kwangu. Oba muhano wa Jesu binyo wakwa. Na ye nguvu. Oji uli na roho na niwe inya wakwa. Ya. Sura ya Yesu umba kwangu. Muhano wa Jesu. Roho na ye. Obe thini wakwa ojiulie na roho mutheru anaumbika vizuri ama haubiki. Huyo ni mtoto ambaye haumbiki vizuri. Osio ni mwana muhano wa Kristo tarobika. Bila shaka hilo litamzu huzunisha baba kila na hatiri gaja odosio ni uko ni uko tuma kusikia vile mwanawe ashakae omuthenya na kieha vile mwanawe ama sura yake mwenyewe haiumbiki kwake. Kuigua oria muhano wakewe mwene utarobika thini wa mwana wake. Ya, yeah. Kuumbika kwake mwana. Drawbika thini wa but mwana he wake. Says, let's change the picture now. Ah, na umu nafika kagwana keituga lule mishareu. Now the father. Lehu hawa. If his son is a good boy. Akroi mwana wake ni mwana mwega. Here we want. Mwana kiega. Here we want good boys. Lehu haha. And good haha. Girls. Swedaga. Tumuana tuwega, yeah. Na tuiri tutuwega. Good boys. Tumuana and tuwega, good tuwa gai. Girls. Na tuiri tutuwega, tuwa gai. If he is a good boy, akone kamuana kegari. The father right along, ive, there is a tutor, ive ni amu etamurutani, the Holy Ghost, mureri, na niwe na umudheru. And which way the Holy Ghost, or the Holy Spirit, he said, na oriero umudheru, augaga, I'm going to walk, auga ne gudhiaga. The tutor said, murutani ya koiga. I am. Aka uga unani de hariye. The child said, nakoka na kaka uga. I will walk right with you. Nakoka na kaga iga kaka onani gutwarana nawe. Mimi niko tayari kutu andamana nawe roho mtakatifu. Nide hariye gutwarana nawe roho mutheru. Yeah. Mimi nitaandamana nawe roho mtakatifu. Niene gutwarana nidi hariri gutwarana nawe. I'll go right with you. Ona nidi hariri gutwarana nawe roho mutheru. Oh, the hills are behind the sun. Areu mabatire masiothe. Mwana huyu mtoto amepanda milima yote. Ni abatete ile masiothe. Akimfuata nani? Arumirira mwalimu wake roho. Arumirira mulutani wake roho mutheru. Amepanda milima. Ni abatete ile masiothe. Kama vile tunavyoimba. Nipande milima. Otore nipande milima yote. Ni abate ile masiothe. Tukimfuata roho. Roho mtakatifu. Turumiri roho mutheru. Ya. Tupande milima yote tukimfuata roho mtakatifu. Abate ile masiothe turumiri roho mutheru. Okay. All the hills are behind the sun. Nareu ile masiothe siethutha ni abatete ile masiothe mwana ucio. Amepanda milima. Ni abatete ile masiothe.
I'll go right with you. Na gutwarana nawe roho mutheru. I got confidence in you. Todo wene gwihokete. If I start getting tired, noriaga nariya dat dabiria kuigwa ta ngunoga ri. He raised my hand up. Ah niwa ni anyita guo. And he'll hold me. Ni anyita guo kona kanyitirira. Yeah. But there are lions up on the hill there. No kwena merothi ku ire maine. Doesn't matter. Ona igwa kwera mirothi ku kuaronete ndamakaga. As long as you are around. Ndirio the wero mutheru. That don't make a bit of difference. Gutire odo ono I'm walking right with you. Todo ni ndi hari gutura nawe. There is trouble up there. Ona igwa kwithina kirimaine. He will not, that will not bother him. Aigwa kwithina kirimaine ndo sodo muinaia. Digimaka. As long as you are holding my hand. Augaga ni digimaka rira riothe unyitite guoko gwa kwa rotheru. Right with you. Gutwarana nawe. I'll walk with you. Guthia mwe nawe. Oh. Yeah. Oh. You know what? Yeah, ndiyo domwe. Your dad used to do that. Niyo domwe mwanoyo nigweta era woni roho mutheru. Tho aguo uguo nogwe kaga. That's good. Uguo eka go sawe. Ili. Get on top of this hill up here. Ili to thie to abate kirima. Kikasubiri. Nataka sasa nikupandishe huu. Nataka sasa nikupandishe huu mlima. Twende upande huu. Tuthie huu mlima. Tuthie to abate kirima geki. Yeah. Oh, he say. Akauga. You know what, father? Your son is just like a chip of just like a chip of the old rock. Inioe awa mwana waku atarie otagicunje giaku. Yeah. Atarie otawe. Kufikia sasa mahali nimemfikisha sasa. Ndio kinyara ndimukinyetie. Huyu mtoto amekuwa sehemu yako. Mwanoe ni atukite geshuje giaku. Kila mahali ni wewe. Hado the ni wewe. Mahali uliposimama anasimama. Hali wa uru mahali ulipokwea mlima anakwea. Hali ya wewe abatire kirima na kinyapata na danoga. Kama wewe kama vile wewe huchoki. Danogaga otoria wewe utanogaga. Haji hafi moyo dakuaga afadhaiki kama vile wewe usivyo fadhaika dainainagio ni kedu otauria wewe nawe utetigagira kidu giothe. He is absolutely muano exactly like you. Muano sio anene nawe kuna every word that you say. Ono ginya siwo sia kiria sikire odure wothe we ugaga. He says amen. Ukiwo kiria giothe we ugaga amen. I turned the Bible over the other day. Jiraga I say kwidra muhubiririe kirikaniro. And I told him that Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. Na dramu ra Jesu Kristo ne weira no muthi na tena na tena na dagaruka. You know what he said? Ni uri araugire. He screamed. Araka yorokire. Threw his hands in the air. Araka yorokire araruga iguru aige. And he said. Oete moko na iguru araiga. Hallelujah. Arauga hallelujah. Oh. Amen. Yeah, and you know, and you know what here, what it said here. Your word, you know, it said, the works that I do. He that believeth on me ate mawira maria ni drutaga also do the very works. Niage kashiko oro isi. Na unajua ni mahali gani ambapo nilikuwa namsomea wakati huu alipopiga mayowe na kukimbia hapa na pale na kufurahia na kuamini. Niwe maandiko maria dinamu dhoma gira hede arauga gabu. Ni mahali ambapo ulisema kwamba kazi nizitendazo mimi aniamini hata. Ni hali ya kiwa gya kukiugete ulea wadha ujiteketie siko hili ya jika niageka. When he saw that. Didia o niliogu mwana waku. He screamed and jumped up and down and hollered hallelujah. Aro gire na iguru wake kairu kakio moko iguru wake kairu kira mwadhani. Take all the world. And he said. Aki kairu kakio kwa tiri. Lord. Aki kwa mwadhani. Take all the world out of me. Jerari ya the yume dhenye wakwa. Make me that.
Duakeu maandiko mako maroiga. Nifanye hicho. Duakeu. Kwa kuwa ulisema kwamba waaminio watafika pale. Etikia ni makinya hau. Ndio ulimwengu wote ndani yangu. Area of the world. Na unifanye hicho. Na odwekeu. Make me that. Odwekeu. Yeah. Make me that. Odwekeu. Are we following? In otro raro mirira. Mm-hmm. Yeah. Make me that. Yes, sir. Duakeu. All those things that he did. Maudu maria wacha nifanye. Nekejike. Wacha nifanye. Mawira maria mawe ekire. Wacha nizitende kazi zote alizo. Nekedute mawira maria mawe alutire. Lo Mungu nifanye Mwadhani hicho. Duakeu. Wacha nitende kazi zote yeye alizo. Nekedute mawira maria mawe we ekire. Oh, the father said. Nakevi ya kawatu rene. I am happy. I'm happy for that son. That's fine. That's a fine son. All right. Keep an eye on him. Keep an eye on him for some few years. Mwangalie tu kwa miaka michache. Kama sasa sura yangu imeanza kuumbika kwake. Mwangalie tu kwa miaka michache. Miaka michache. Miaka minini tu. Mwangalie tu kwa miaka michache. Ah, murore kwa hakaida kama miaka minini tu. Keep an eye on him for few years. Murore kwa kaida kanini leo. Oh. See, in your honor, see how he comes on. Urore uria eguthina bere. How he progresses. Uria eguthina bere. After a while, zudokaida kanini, the years pass by. Miakega thiaga. How is he getting along? Gayako uria tre imwana wako ari ahana akire. Huyo mwanangu namuonaje? Uramuonate leo. Report ya kwanza ilinifurahisha sana miaka kadhaa iliyo. Report ya bene yake niliye mno miaka ingano na midhiru. Yu hali gani sasa? Dibu ahana atia hii. Ya? Huyo mwanangu yu hali gani? Imwana osio wako aliwa ikai atariatia. Ya. Atasema. Nakira omri wako iga. Oh my. Eya wakwa. He is even growing in grace. Mwana osio wakureta dhini ya wautugi. Sikiza. Tadikirelia. You remember. Nyo tarikana. You remember what Paul said. Nyo kulikana ya paoro igire. Ya. Peace. Thayo. And grace be multiplied. Thayo notugi shiromu igihira. Ya. Ya. Be multiplied. Shiromu igihira. He is now growing in grace. Oshiru alakura alaigihiro neutugi. Oh my. Ara eya wa kwai. He shunned the willows. Oshiru niatikani na maudomadhi. Ya. Yeah, he shunned the willows. Uchi unadeda kwaigwa maudumadi hadu. I'm telling you. Gukwira atiriri. He is really. Gukwira mwano shio. Who takes them, sheep. Yes. Okay. Who takes them sheep can handle them just like you do. Asi uruwo shio lewu ona mawira maku ona kureithi yango du lewu. Lewu eni mureithi tawe. He'll never give them seaweeds. Na dagengo ono gibutigira ngo duari di dagesi ya magurukia. Na?
He will never give them iron wings. Ona dagi sie kedo kiru tadumu okosidokia. When they come around him, ngodusio kahariwe ri. Yeah. Saying, sikimu, we want to join the church. Sikimuira nitukwenda gutuika kanitha. He says, asiraga atiriri. Shut your mouth. Asira kiria. When they come to him and tell him, sioka kurewe ikamuira, we want to join the church. Nitukwenda kwenyitithania na kanitha. He tells them, nake kamera atiriri. Shut your mouth. Amera kiria itunwa tu. You don't join. Kiri itunua tou atikweni tithania wenyitithani na kanitha. You are born. Nego siaro osiarago. You are born into that body. Nego siaro osiarago theni wa mwiri. Shut your mouth. Kira kanua kau. You don't need that. Dokuvatara kwenyitithania na kanitha. No sir. Asha. Yeah. What you need is to repent. Kiri okuvatara ni wirire. And be baptized. Uchoke ovatithio. Every one of you. Omudu omudu. In the name of Jesus Christ. Theni walitora Jesu Christ. For the remission of your sins. Niyotu wakwereri omehia mani. And you shall receive the gift of the Holy Ghost. Na nimuka mukira keho kiara homo theru. Yes sir. That is what he said. Yeah? Yeah? Oh. Does he say that? Hey, ureda kuga mwana wako waneaki nyeto wako mera oguo. Timungu anauliza, Jay, unamaanisha kwamba wanakuja kusema kwamba wanataka kujiunga. Anawaambia wasijiunge. Gaya kori, ureda kujira mwaka gama kiuga marenda kutuweka a message, akamera matikeli mtithanie. Anawaambia, kama unataka kujiunga mwatene nayo. Akamera kolomule da kwenye mtithanie, kana kutuweka ayo, mutigana nayo. Lakini kama mnataka kutubu, noa kwa mwana dakwenda mfanyiwe viumbe, mo viumbe wapya, moke mtuo sio benjero, na Mungu akae ndani, na aikara ndani yawanyu, na atimize kusudi lake nanyi, na ahigie moroto wake na inywe, ni sawa. No haunihega. Ni sawa. Kama mko tayari kuwa hivyo, hako ni mwihari ya kutuka keu, basi mwaweza kuingia. Leo no mugioke. Ya? You mean that he does tell them that? Ureda kujira ugu niguwa meraga. Sure. Eni. That is what he does. Ugu niguwa kaga. That's just the way it is written. Nogu nogu kiwa kia de, nogu kia de, kwa de kituo. That is just the way he says. Ugu niguwa ugaga. Yes sir. Eni ugu niguwa ugaga meraga. One of them said. Umwaka uga tiriri. Yeah. Tari ye in the city of Jerusalem. Until you are endued with power from on high. Since the Holy... Okay, until the Holy Ghost come upon you. And you shall be witnesses of me. When the Holy Ghost shall come, you shall be my witnesses in Jerusalem, in Judea, in Samaria, in an uttermost part of the earth. Naginya iturisio the earth. When he read that, he hollered, hallelujah. That's what you need. You will need to wait. The Bible said here you wait. That is what you need to do. To tarry until you are endued with power from. Here it is saying, you shall be witnesses when power shall come. So you'll have to wait until power. That's right. That's right. And if they start fasting, Namabiria kunyukunuguna. He say, Akamera tiriri. Akamera tabai mukire. Mutakirai. Just a minute. Tabai mukire. Wait. Tak tetererai.
Wait a minute. That is the way goats act. Todo ogwo niguo buri ciekaga. Sasa mmeanza kufanya kama buzi. Wewe nywe mwaje konuguno ogwo ogwo niguo onere. Gari. Gari sio mwena sio. Tabia hiyo si ya kondo, hiyo ni ya mtu gosho tuwa ngo, tuwa buri. Hiyo tabia ni ya buzi si mtu gosho wa gari ni wa ngo wa buri tuwa ngodu. That is That is the way goats act. And not sheep. Nothing odd. See? In your honor. Oh, sometimes they get a little peeved at. Sometimes they get peeved at him. Limwe makamura karira mwanosio waku. Sa zingine wanapandwa na hasira. Wakikasirikia. Limwe makanyitwa ni matukoya. Mwanao. Makara kaza mwanosio waku. Sasa Roho Mtakatifu anasifu huyu mwana kwa vile anavyoliweka nini? Roho mudheru neno. Aratugiria mwanoi ni uria aiga kiugo kia Ngai wega kia ithe. Alafu katika report yake anasema lakini wenye leo ni report yake anato akawa no aria maheagwo horo ni mwanoi waku. Wanakasirika. Mburakaragira. Manyita kwa ni matukuya. Sometimes they get peeved up at him. Vemu amamura karagira. But he kind of passed them on the back a little and saying. Naona ke amari gari gana dudo wa kamera. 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 It's all right. A kamera. Tire na uru. Hilo ni neno la anawaambia na kamera msinikasirikie hilo ni neno si langu hata ni la tiki like after all kigoge kitiki yako niki yake if there is somebody to peeve akiko hemu ndu wagire ni kurakarira ti nie niwe ni yawa sasa umekasirikia nani tu uura karire u na kigo kitiki yako. He really knows how to control those sheep. Mwanosio waku nioe muno muno. Yes, sir. Nioe muno kunyita na gutongoria ngodu. I'm telling you. Ugu ni gudira akwira. You know what? Ini uyu dugi. I seen an archbishop so and so tell him that he couldn't come to this town and hold a meeting. Jirega kuona bishop munene muno akimwira hindege ati daguka itura ine rere ahujie kiugo. But you know what? None oi. I kind of led him there. Nani oni mwene dira mutongorio kugarere twadagathie. I said Giuga? Go there anyhow. Gimuira bie ona wili tuotuga bie. Enda tu. Endelea tu. Bie na abena. Wacha kuzikiza. No corona mishimani. Wacha kuzikiza archbishop. Tia kudikiri ya. Wewe enda tu. Bishop munene. Bie na abere. I led him there. Gimuto ogori yorokuo. I led him anyhow. Gimuto ogori yonere tuotuga bie. Which all these tapes. Ya? Yeah? Nanikuo kaseti sisiyote. Don't you let them go out. Dukareke kaseti si hurujuke na kuja. They went anyhow. None siyage dhiri oro ogu. Yeah, they went anyhow. Kuri oro ogu no siya dhire. Went over to these towns. Sige dhye matao nine masio siya tuketa itiga adhye. And said. Na magedhi makiugatiri. Well, we won't, okay. And you know what? Nani oyo dogi? You know, the devil got down there. Shaitani naki agedhye ko. And said. Naki uga tiriri. I'll bet you. Aki uga. I can keep him out of this town. Naki shaitani agedhye kuwa kiwa. Aki uga nye moje tekiye. Modosyo woko no dagdigire ka akinye. Hapa hata hubiri. Woko dagi hujia. Nataenda. Dagi hujia. I said. Nani giuga? I can't do it. Nani, I can't bet. Nani gera shaitani
digetikira digio kiugo giaku. If I tell him to go, Nire ke gwere shaitani, he will go. Ucho ikimwira athie no eguthie. I bet he will go. Nire dakura no eguka. No. Asha, I will tell him. Ne gumwira. I will go down and say, guthie juge atiriri. Now you are my agents. Guthie jere dugata siakwa siagoma. You all gather together. You say that you don't want none of this fanatism in the city. Mukire na muge mutikwenda ugoroki wa muthembo guko gwito. And all these divine healing and this Holy Ghost stuff. That passed back the apostles years with the apostles years ago. Maudumashio ma nero atumuo atene. No, passed with the apostles. Maudumashio maro homo dharuni ma virire. Yeah. Go and tell people, all the agency, all those things, we don't want them here because they pass with the apostles. Shaitan ya kauda na aliku di jere arumeriri akwa matikweda maudumashio maro homo dharuni ma virire hamo na atumuo. Hede atumuo. Mm-hmm. You know, that's no good. Back there. Okay, trying to give them that old iron weeds. Yani kujaribu kuwapatia sumu, ili wasije wakaamini. Kune kugeria kuhe ado dhumu nigeza matigetikie kiugo. But you know what? Noni huyo dhumwe. He went right on down there anyway. Mwanoshio waku onere tuoguo. No arathirio ku. Alienda huko tu. Arathirio ku na kihujia. Yeah, alienda huko tu. Arathirio kuo. Went on. Agithie. And there he began. Na agithie kiabiria kuhujia. He began to throw out alfalfa. Agithie alfalfa. Akiabiria kuhe ngodu. Kuhe ngodu ilio. Ilio siasio. Sia ngodu. And then he come back. Agishoka agioka. You know what? Ni ura kwa kikire. Sheep started eating. Ngodu na shiki abria kure ili uria siyara hairu. And they are getting as fat as they can be. Naru inorete kunora. Yes, sir. Eni. Ugo ni wekite. For they are having the healing meetings and those kind of meetings. Hidio mare na mishamani yomiegogu ya kuhono niyo na mauduta mashiori. A lot of them, young fellows, begin. Oh. Fellows begin. I get imu anake aram makia biriria godokia. A lot of them begin. I get makia biriria. Yeah. Why? Niki. They have seen if they got a big bunch of hay like that of ofafa. Makiona magigia na nyeki nyigita irisho siangodu. You wonder what they done with it. It is so good until they ran over to the neighbors. Makiwa wega ne irisho mare heiro. Kasasa wameanza kusaidia majirani. Makiabia kutaidia and say, take this. Makimeraga tashamaisi. The teenagers took those na imwana and tried to take them to the neighbors. Makiabiria utwarira anya mariganetie. Yes sir. Uwunuwa all kire. Right. No uwunuwa that is mono. What happened. No uwunuwa kekire. They are getting everyone repenting. Nare ukou modu wadha nekwerira arerira. And being baptized in the name of Jesus. Na makavati thini wale tora Jesu Kristo. And they can get, so that they can get the Holy Ghost. Nigeza mamu kire rohomo dharu. For if, because it is for whosoever will. Todo rohomo dharu nekure oria wadha okweta. That is what the Bible said. Ogunigwa kire kanao kivete. That is what he is doing. Mwone mwana waku oshi nguwa wirore ya laruta. Ati ni report. Nero mwudhe, age tora report ya mwana wakai.
And God says, "That's my son." One. Yeah. That is my son. Osho ni mwana wako. Huyo ni mwanangu. Osho ni mwana wako. Huyo ni mwanangu. Osho ni mwana wako. That's my son. Osho ni mwana wako. Yeah. Do you think he is mature now? Niukuonata emukinyaniru riu. Anaanza kuuliza Roho Mtakatifu. Sasa unaona kama amekoma? Unaona tu ta kulite kuijana. You think he is mature now? Niukuonata emukinyaniru temugima riu. Yep. Ni osho ni mugima. Roho anasema ndio mudheru wa kawa. Huyo anzobei kitu. Osho ni mudu mugima na dere kibu tereide. Ni. Machua. Osho ni mugima leo. Shua. Ni mudu mugima. Say the Holy Spirit. Roho mudheru wa kawa uguo. And I say. Na niye gauga tereide. I have given him tests. Ni demogare tia. That boy. Mwana kiosyo. Mwanosio waku. Tried him this way. Demogereti na jirenu. Tried him that way. Gamogeri na jirenu ege. I've grown him down sick. Ona dukona kuleka ni gire ni deketi arwale. I put him under this. Gamu. I stomped him. Gamu ona kumuhure ndi muhurete. I let the devil do everything to him he can do. Gare kiri ya shaitani ya mweki ure wadhi ya gena kumuweka. He come back up again. No, na ke aumera gari muhotani. He comes up again. Aumagirani muhotani. Are you listening? He comes up again. It is the Holy Spirit reporting. He destroyed aumagire muhotani. He comes up again. Aumagira toretie. He comes just the same. Aumagira ari. He comes up again. Akaumera emutorani. I made him sick. Gito marware. I did this to him. Gichoka gimweko. Threw him down in hospital. Gibo gitumako medita. I took him out of here. Ora, and done this and that. Gimu rutaha gimutwara na huko gimweko no. Turned his wife against him. Gitumo kiriru ginyane mutumia wake. I turned all the neighbors against him. Ora gitumo kiriru niadwa itura riakwao. I turned everything against him. Ona maudu mothe gitu mama mukirire. That didn't make one bit of difference to him. No dosho dwa mugarodi then. Hadu haiga na oguo. Ona hanini. Not one bit. Dwa mugarodi ona hanini. Said. Augire atiriri. Said. Augire. Though they slay me. Augire ona maugejura. Yet I'll trust him. Ona maugejuraga na ogu mwihoka. I killed his family. Gioraga nyobayao. Adwa nyobayao. I took this. Gemuheria. I did this. Gemuheria. I got this. Gemuheko. And the other. Gemuheko no. Still he stood upright. No we aki ha daki. Though they slay me. Ona magej akiuga. Ona magejuraga. Though he slay me. Akiuga ona agejuraga. I will still serve him. Rogu mudhadhaya. He is mine. Todwe ni wakwa. Oh. I believe we ought to call him somewhere. Nejitikiti nituwagiru ni kumuita. We ought to call him somewhere now. Nituwagiru ni kumuita hadu igorole. To a little special place. Tumuita hadu hamwanya. And have an adoption. Tumuita hadu hamwanya na tumuhe wadha ni wamwana. When the father in the Old Testament understood that his son was of age. Niyahitha dhini wakale kena kirege kuru. At amenyaga kana ale kagiya kumenya te mwana wake ni ari kiti kumarari seasoned na ni ari kiti kumereria taithere season and was seasoned akomeria akagerera maundu ni marito akomeria seasoned and was seasoned. Niyari kiti ya kukukuge liyo na maudu malitu na komiri liyari. Season. Yani? Mudu mumu. Ni mtu ambaye amepitishiwa kwenye majaribio. Ameyaona ni mengi. Ni mudu ugele idio magelio inyakona maudu maiki malitu.
amesumbuliwa kutosha, agadhuburwa kuigana, amekutana na shida, agashamania na madhena maingi. Hizo shida zimemfanya mgumu. Madhina mashio ni makorogo matumite omiririe. Anaweza sasa kungojea. Ndio no hata gweterera. Ya, anaweza sasa kungojea. Ni mudo ngihota gweterera. Ya. Anaweza kuona mambo. No hata kuona maodo. Hapatwi na wasiwasi. Na danyitwo ni guoya. Ya, hapatwi na wasiwasi. Danyitwo ni ni wasiwasi. Kwa sababu ameona todo ameona mengi, ameona mengi, amezoea. Ni mudo menyerete maudu marito yamemfanya mgumu. Ni mudo oto utwikite mudo momo. Ya, mudo umiririe. Ya, Mungu anataka watu ambao ni seasoned. Gaida adu omereru, watu waliokomaa, adu agima. Ukomavu ugimare kugimarare ni jambo ambalo Mungu anaangalia sana. Kugimara ni odo gai na nataka kuliona. Na niada kuona. Lazima uko ukomae. Nomu haka ugimare. Ya. Sikiza. Tabikiriria. Ni kama hawa wana wa Skefa. Nitasia nisisia Skefa. Walikuwa wamesikia Paulo wakihubiri. Ni maigwete Paulo wakihujia. Akinena juu ya Yesu Kristo. Paulo akihujia akialigole ya Yesu Kristo. Na kukemea pepo. Na kukirira daimono. Katika jina la Yesu. Kukumithia daimono thini wale tora Yesu Kristo. Jioni ile. Na waini usio. Waliitisha crusade. Metri ya crusade. Ya kufukuza pepo. Metri ya crusade ya kuigata daimono. Wawe nyewe. Oe neri. Hawaku wamefanyika chochote. Oe ne guti udumeki kite. Lakini hapa sasa kite. Wameitisha crusade, crusade, crusade. Nori wani meti ya crusade. Musemani omunenere hei. Aruwaru wanyu. Fire crusade. Mwaki crusade ya mwaki. Fire crusade. Mwaki crusade ya mwaki. Wherever they came from. Okure moimite. They say such and such a place for Christ. Makiuga takoneta gokuthika makiuga thika nitwa mineana kwa Jesu. Fire crusade. Mwaki crusade ya mwaki. Harafu wakasema it is the sons of Bagichoka makiaka imenyidia makiuga ni ne ahujia siana siaske one apostle umwe, the other one evangelist umwe, the other one umwe mtokuo the other one mwa monafi ulio kimaka mweta mwitani ya so and so Skefa ngania wa Skefa doctor so and so Skefa daktari ngania pastor wa pastor mona Skefa. Presenting Jesus alive ministry. Barare he Jesus Christo e muoyo otugata wa Jesus Christo e muoyo. Ya. Pastor, evangelist, prophet, pastor, teacher, monafi. Murutani Skefa. Harafu wote walikuwa wamepangwa pale. The name akifagito una maritwa mao. Come and see for yourselves. Okay, mweonere. Hallelujah. Na mahakadi ko hallelujah. Fire. Hakadi ko na demo adune na nene hakadi ko mwaki. It was real fire. Na wale mwaki. Wale mwaki vio. So people came. Kogu aduma gigioka. Ah, they came to see. Aduma gigioka kuona. Fire crusade. Mayoka kuona. Fire crusade yeno ya mwaki. Harafu, a demoniac was brought. Natonimeni iti aduma mare here adu aruaruna area goroki maki. It was only one. Mudo mugoroki agikireho.
walimkimbiza mitaani mpaka wakamshika. Na gwesiria atengeretio kumatura inifarafarasi ya matura ginyake nyitu. Kama siku moja. Tamudhe nyomwe. Wakorino walikuwa mekuja na kuru. Tamudhe nyomwe wakorino mokitena ikuru. Ati walikuwa na huduma. Ati mare. Casting ministry. Mare noa utugata wako igata daimono. Walikuwa metoka Eldoret. Maumete Eldoreti. So they came, they brought that ministry to Nakuru. Kongo maikirehe otugata osyo. Wako igata daimono naikuru. Waliko shuka, walitangaza. Mauma gari yoro ugu wakiwaje ni kiabadhi magitagatha. Wakaanza kuhubiri. Makiabia kuhujia. Makatangaza. Magitagatha. Walikuwa wengi. Marige. Wakatangaza wamekuja kufukuza magitagatha ati omoka kuigata daimono. Vijana wao ambao walikuwa wamebeba wengi imwana iria makuwete imwana wakaanza kufukuza waenda wazimu huko barabarani ikiabia utengerania na aguru kifarafaraine wakiwashika ikimanyitaga na kuwaleta pale kwa nguvu na kumarehe hau mahinya ya walikuwa wanachukua hawa waenda wazimu moka ama nyitete muguru kimamwete iguru kuna mahali huko Nakuru karibu na stage ya bus heha aduna ikuru hakuwe na hali ya bathi siyo ya gerilo mahali ambapo wamama wanaoshea carrots hali ya tumia madhaba gili ya karati walikuwa na peleka wenda wazimu hapo sasa matu wanagaguro kihalu wanawavua practice makaru kuhu mata wanawaza kuhu hete kuwaosha makabu ya wadhabio not casting demons ti demono maraigata but the ministry was a demon casting. No, mawiyeteo tu gata wale waku igata daimono. Sasa hii imekuwa ministry ya kunyanganya nini? Leo eno ya tuikire kunyanganya nini? Watu ikire otu gata wago tunya agoroki matagari na kumadhabia. Lainisha ama umpe akili timamu. Hemodosio. Asashugulikia kuo. Hemodosio mesiri ya mega hii. Nye kumenyore kwithamba. Atajua tu kwamba ni mchafu. Ni kumejena ngekwa die dhabe. Lakini hawa walikuwa wanashika yeye. No, mama kama kamunyita. Kunyang'anya yeye nguo zake chafu. Makamu tu nyama kuma keme na giko. Kumpeleka mahali ambapo. Na kuturumu feredhini. Carrots zinaoshewa. Kuturumu feredhini hali ya karati dhabagirio. Kutafuta misokolo na kuanza kuu. Magasha ni ameshakwe kwa ruza yeye kujaribu kutoa oil mishakwe ya kumukumudha nayo makiria kudhabia oiro bila shaka hatiri mtu akiwa msafi kabisa mudosi ya roga mogu ya mudheru utaona kama kuna kitu kime ni huku wana hitahe kiendo kie kika nae mwingine anaanza kupima yeye noginake au kana futi anakimbilia longi kwa mtuba pale ako kana futika baka mudima johero akatengerera mwingine anakibia shirt pale anavaliwa mtu mtuba ile noro hapo wote wanaanza kuruka amepo ao dhuruma kabria kuruka tena muhonu unajua ukiika pale hutajua mwenda wazimu ni nani niwe wakinya udokumenya mugurukini uriko waliendelee kufanya hivyo madhira na bena weko guo okay walishika moja don make ni trio mwe ya these things are real. Mauduma ya ni mama. Ya. Kuna mwenda wazimu moja mkubwa sana pale likuwa naishi huko. Sijui kama yuko hapo siku hizi. He muguruki wale mure ihumuno mutugu. Wena hinya muno wetawo Kamau. Watura gana ikulu. Kamau aliwapika kweli. Kamau ama holide. Sasa walikuwa wanajaribu kuenda kumuosha na kataa na wapiga na wapiga na toroka tena. Magara yangu dhikumu dhabia kama hura kora rigi. Jioni ikafika bado wakisumbuliwa na Kamau. Hwaini wiki nyawa magidhubura kwenye Kamau. Sasa wakasema. Ni umakiuga. Pepo wa huyu wamezoea Nakuru. Makiuga daimonos ya Kamau. Isi ni imenyelete na ikuru. Kwa hivyo tutaenda tutambeba. Ikuru wano watuwe kari uoyo. Tupeleke Eldoret. Mahali ambapo pepo hao hawajui tufukuzie. Mewa kuwa toko mokuwa. Tomotuwa leo Eldoret. Toko kuu daimono itio. Well. Daimono itio yao. Kukatisha hadithi ndefu. Goti ni ya roganoroku he. That is how the demon casting ministry
Ogwo neguo o oigatiwa de wa utugata wa oigata de mwa. Lakini walipotoka no madhie. Ah. Wale wenda wazimu wote walirudi kila mtu mahali. Aguru kire madha betio omuguru kiaso kire handu hari ikaraga mahali pale pale sikuyo ohale aikaro oro ideo eh yeah. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho kilikuwa kimefanyika hata kimoja utri odowe kikite ono omwe yeah. Hakuna jambo ambalo lilikuwa limefanyika. Gotiro doeke okay. Kite. Wana wa Skefa wakaingiza. Sianasi ya Skefa na chiki kigiria. Huyu mwenda wazimu. Kigiria muguro ki oyo wale na daimono. Sema hallelujah. Makiuga hallelujah. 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 Mwadha ni agoshuo. Katika jina la Yesu. Zindi wale tura Jesu. Tumepewa mamlaka. Nituhetwa wadha ni. Hallelujah. Mwadha ni agoshuo. Juhi yako wewe. Igoro ni aku we. Juhi yako mapepo. Igoro ni nyue daimono. Toka. Uma. Katika jina la Yesu. Then ilifika mahali ikinyado pepo wakajibu wakasema Paulo twamjua daimono ikimashokeri ikimeratire tapa imutige Paulo ni tumuwe Yesu twamjua Yesu ni tumuwe lakini ninyi no inywire ni akina nani inywe moria wenye walikuwa nafungia mwenda wazimu alia adwalia mahigiririe muguru inaona mwenda wazimu sasa alisimama upande wa mlango mwenyewe gona muguru kine wadhi akirogama mlango ile uwe mwene akimarogera akawashambulia akimadharikira akimatarogira gusho de kwaruza kwaruza na kuma kuma harania na kuma hora sasa walikuwa wanataka kutoka leo master getira yakuma watu waliacha watu wakisema hallelujah hallelujah adume halme na ku jamaigwa matigete adu makiwa hallelujah lakini all of a sudden no no limwe hallelujah zikafanya nini zikakoma hallelujah ikidhira zikakoma ukasikia sasa ni mayoe ukiwika rune bu wakafikiria ni pepo wana Mage chile hii ne daimono sasa ni pepo wamefukuzwa wanatoka. Ne daimono shega tone kumaira mbali. Wanapiga mayowe wakitoka. Ne daimono ila uga busiki uma. Lakini wakasikia hayo mayowe. No, kwani yana pepo wagapi? Makiwa no bue ole. Kaena daimono shiga na unaharia. Budi buiti kege hira mono isio. Walipopata nafasi ya kufungua. Diria aya moni ya mweke wako higura. Crusade. Crusade ile meta nite walishangaa kuona waliingiza mwenda wazimu mage gira lakini sasa wametoka mage gira kuona nane ado mwenda wazimu kuona nane mage gira kiamuguru kiumwe nini kinacho mage gira kiamuguru kiumwe na ulimuona agurukia nana na hatiri ulalia kwa sababu kila mtu alikuwa alitoka amekimbia njia yake bila kuongea ore ti arorete na njira yake crusade ikaisha crusade yao igithirira hau sasa ya ilikuwa demon casting wale lakini unaona vile ilivyoishia no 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 ore tugeto si wathirire Mungu hana watumishi kama hao gaida corona duga tataisio na hata tuma watumishi kama na dagi tuma duga tataisio anataka watu si anaenda adumu mereje seasoned unajua mtu seasoned ni mudu mumereru hata kama ni ugonjwa orako ni mlimo ya hata kama ni ugonjwa ona kukikoro ni mlimo hata akijua kwamba yeye amepewa nini ona kimenya wewe mwene ni muhe wadhani hata kimbia kusema jambo dagitengera kugodo atamgojea Mungu wewe teragai atamgojea Mungu wewe teragai na atanena tu na realia onia Mungu atakapotaka ane
Alia alia ole lia gai alia darie. Hata nena. Ndagi alia. Hadi mungu atakapo taka. O ginyalia. Ah, gai alia damodo shio alia. Seasoned. Ni modo mumereru. Ya. Ni mtu alie koma. Ni modo mogima. Ni mtu alie koma. Modo mogima. Ya. Mtu alie koma. Modo mogima. Kama mbegu. Nota mbegu. Tunaweza kusema mbegu imekoma. Ah, no tuge mbegu ni ngima. Ah, ama nafaka. Kana gano ni guru. Imekoma. Gano ni guru. Kama sasa ubichi ume. Agi kuru. Umekwisha. Liu wa mirora uko na weze. Umekwisha. Weze ni mudhiru. Ubichi umekwisha. Weze ni mudhiru. Ya. Imekoma. Ah, ni gano guru. Ya. Nenyo mu. Ya. Hiyo hata ukiweka kwa jua pale. Ah, wanaogimiga rugu hiyo aine. Utaona inabadilika. Dumbone ngishejia. Nimekoma. Tone guru. Lakini kuna wakati ambao ungechukua hiyo na hiyo ama. Ni kuna wakati ambao ungechukua hiyo chembe. No kore hedio giro ile kafe ukau. Uiweke kwa jua. Ukaige liyo aine. Harafu uone imeanza kufanya nini? Uone ni kabri ya kuhoha. Uone imeanza kukuja na kuja. Uone ni kabri ya kuhoha na kukuja na. Ilikuwa na ubichi mwingi. Todo. Mwingi sana. Todo ya aina wethi. Ubichi mwingi. Todo ya aina wethi mwigimuno. Lakini sasa. Nole. Imekoma. Leu ne guru. Haibadiliki. Yudiragaruruka. Haibadiliki. Yudiragaruruka. Mungu anataka watu walio. Na gai yareda ado waliokoma. Areda ado mareketi kugimara. Watu waliokoma. Areda ado mareketi kugimara. Mm-hmm. Ya, unaona kama amekuwa mtu mzima. Hilo ndio swali tulikuwa nalo, eh? Leo ule ni kuona tatu kita mudu mugima. Eh, kwa sababu ni atu kita mudu mugima todo. Nimemfushia majaribio. Mengi todo mengi sana. Todo mwanasio waku demogera iria magari ni maigi muno. Na amestahimili yote. Ni atoretie mothe. He always say. He disio de uga gatiriri. Though he slay me. Aguaga ona gejuraga. I will still serve him. Ona gejuraga nieno ogumudhadha ya na demu hoe. Yeah. Yeah. And here we are. Nariwa halu nitukte haha. Here we are, church. Ah, leo kanisa tui haha. Sasa kanisa, hapa ndipo tumefika sasa. Are you ready? Nimwe haridie. Now, it's a little bit late. Ah, leo madha ni madhiageta muno. Everybody bite your finger. Ah, omodo drona ake rumatwara. Pinch your soul. Pinch your soul. Okunye goro yaku. And pluck your heart. Okunye goro yaku na origalige goro yaku. Just do it for a minute. Abawe kiyoguo. Oriu. Now. Leure. We are going to place the church. Neutrolete kuiga kanida hali hali haguo. Tunaenda sasa kuliweka kanisa mahali. Mahali pake. Tunaona lazima kanisa lifike mahali. Mahali pake. Na nomu waka kanida okinya hali hali haguo. When the church gets to that place. Nili ya kanida wakinya haure. Kanisa litakapo fika mahali pale. Kanida nilo wakinya hau. Manasses. Manasse. You belong over here. Manasse haku hakakuro hali haha. Ephraim. Ephraim nawe. You belong over here. Ephraim nawe hakuni haha. Yeah. You see? You know now. Manasse. Ephraim. Na Ephraim. Then. Nige. He takes them out to a certain place. Ashoka kama waya kama tuwala hado. The father does. Uwe niguo awa ekaga. And set them up somewhere high. Na kama abatiri ya hado igoro. And he has a ceremony. Naakoro enairuga. And all them come around. Na all the magoka. And he said. Naakawgatiriri. I want everyone to know. Adu all the magoka akamera. Liu gweda modu othe amenye. I want them to know that he is my child. Gweda modu othe amenye tu ni mwana wakwa.
And I adopt my son today. Na omuothi oyo niguo dahe mwana wakwa wathani. I want everybody to know. Ninigwe na mudu wothe amenye. That from henceforth. Ati kumari wothe na bere. I dress him up. Nidre kete kumo kumo ikira guo ya odhamaki. A special dress on him. Gamu ikira guo ya kumuhe wathani. And I want you to know that his name is just as good as mine. Na nigweda mumenye atiritu waliake, lina hinya otalia kwa. He is my child. Todwe ni mwana wakwa. I adopt him into my family. We ne demuhete wathani otalia gora wanaguo. Although he has been my son since he was born. Ona kutueka akoretu wali mwana wakwa kumalilia shialiru wale. Kutoka wakati nilimzaa kwa roho. Kumalia mtakatifu. Damo shirina roho wako mudheru. Si kutoka alipozaliwa kuzaliwa kwa kawaida. Kutoka wakati alipozaliwa kwa kawaida. Roho mtakatifu. Ne kumalia ashirirwa na roho mudheru. Since he received the Holy Ghost. Kumalia mukirira roho mudheru. He has been my son. Akoretwa mwana wakwa. But now. No mudhe. I'm going to place him position. Leu negumuhe. Hado hake dhini wawadhani. In authority. Dhini wawadhani. What he fires is fired. Mudo ulia wafu tuwa wira newe ni mufute. And what he has na is fired. S.O. na adike wira ugu sio ugu nugu ugu higa. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Mesikia watu wakisema hivi, ninamaliza. Mwa na igwadu makiu wao. Ninamaliza. Kama ungetaka kulala sasa, jitarishi utaenda kulala saa hii. Akoro, niura igwa kida uko mamono. Weha alirie nego kurekeria, da kurekeria di wakome. Listen. Kireria. Mesikia watu wakisema. Mwa na igwadu makiu wao. Kile ambacho tumefunga katika ulimwengu huu kimefungwa mbinguni. Kiria tuo hadhini wadhi no ona iguru nikio he. And you see, unaona walevi wamekuja hapo. No kona mirevi okete hau. Wengine watu wanasigara. Wengine wanasigara. Wengine wanyang'anyi. Ada wengine mekora, ada wengine atunyani. Yani watu wa aina. Ado, zote. Amitheba yoze. Karangu wanasema na tumekusanyika hapa. Uka shokoka hivu makiwana nituwa sema neti haha. Natumekubali huyo mtu ni mzuri. Nenituwa tekila mudo sio ni mwega. Ya? Tumekubali, tumefungua. Nituwa tekila mudo sio ni mwega, nituwa muhori vya. Sasa wanasema, sasa chenye kimekubali wa Mungu amen. Mbacho kama kawugake. Kire, yani, kire kiori vye sio jeno. Kilichokubali kwa kina nani. Ureda kuga kite kire kite kurea. Oh, si kwa kila mtu. Tikure modu wa. Si kwa kila mtu ni hawa. Tikure modu wa the noni aya aya. Yani wakiwa pale. Aya siyana siyagai me hau. Kitu watakacho sema ni chema. Ni? Kido kire ama kauga ni kiega ni kiega. Kile watakacho sema ni kibaya ni? Kire ama kauga ni kioru ni kioru. Unaona. Inuona. Nimefika mahali. Niginyete hado. Nimempa mamlaka. Nidimuhete wadhani. Chochote atakacho funga. Kiria giyothe akoha. Mimi nimefunga. Ora nidikiyohete degai. Kwa sababu ni mimi. Todo nenie. Nilie dani yake. Nenie dedhe inie wao. Chenye amefunga. Kiria we ohete. Ni mimi nimefunga. Nenie. Nikiwa dani. Nenie dekiyohete dedhe inie wake. Kile ambacho amefungua. Kiria giyothe ohete. Ni mimi nimefungua. Nenie jo. Nikiwa dani ya, si walevi. Nini jori? Si bilisi. Ti goma. Si bilisi ya kifunga. Timerevu, timerevi. Ti goma ahigete kidu. Ohideti kidu kidu. Ibilisi ya kifungua. Ibilisi ya tafungua nini ile mambo yake. Chaitani ni kio agi. Ohidia tika wa mauduma ake. Unaona? Nyuku wana. Ni matumaini yangu kwamba unaona. Nanemu hoko wako ati niurona. Ya? Ni matumaini yangu kwamba unaona. Ni mwako wakote ni uroho. Amefika mahali. Nyakinye tado. Sasa mimi. Leo nie. Kilicho atakacho. Atakacho fanya. Ndiyo sheria. Udurea neno wade, lake ni sheria. Egweka osinikuwa wadho. Kigogi yake. Neno langu ni sheria. Kigogi yake ni wadho. Neno lake sasa ni. Ona sheria. Kwa kuwa amekoma.
todo we ni mugima ni mkamilifu we ni mugima kama vile mimi nilivyo ni mkinyaneru ota ulea nie mwene de mkinyaneru hapo dipo tunapofika na haune hotorore sindivyo tumeambiwa githeti watuero we are coming to that haune that is where the church is haune hokalida ororete ya hapo dipo kanisa linaelekea haune hokalida ororete ya ya hilo lo kusudi la kuitwa na ushio niguo muoroto wagwitwa gwitu dilo kusudi la Mungu kuita niguo muoroto wa Ngai gutwita na dilo kusudi la Mungu na kanisa na niguo muoroto uria Ngai enaguo na kanitha wake ya dilo kusudi la Mungu na kanisa lake niguo muoroto wa Ngai na kanitha wake Mungu atusaidie sana mwadhani atusaidie hebu tukaendelea kutoka pale kitogadi na bere kumaha ngitaka tuombe Bwana wetu Yesu Kristo tunakushukuru sana Mungu wetu kwa vile ulivyo turehemu sisi baba wetu ukatupenda mbele Mungu wetu yes. na hata ukajitoa kwa ajili yetu tuaomba Mungu wetu zidi kutuinua zidi kutuendesha katika mapenzi yako Mungu wetu E Bwana tuakuomba hebu ukaonekana kwetu Mungu wetu ukaonekana ndani yetu Bwana wetu Ulisema kwamba mbingu na nchi zitapita lakini neno lako halitakosea kamwe Tuweka yote mikononi mwako Mungu wetu tuongoze na ukatuonyesha mapenzi yako makamilifu Bwana wetu na tukatenda sawa sawa neno lako Mungu wetu tuajiachilia mikononi mwako Mungu wetu kuwa nasi leo na hata milele amen siku zote katika maisha yetu Mungu wetu Bwana ukawa nasi amen utukufu wote ni kwa jina lako takatifu ni katika jina la Bwana na mwokozi wetu Yesu Kristo tunaomba amen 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 Bwana awabariki sana. Mwadhani amuradhime muno. Tumemaliza mkutano. Ni tulikiti mshamanyo. Kuna wimbo tunaoimba mapenzi yako yafanyike. Heri poto inaga wedo wako niwekike. Hebu tukaoimba huu wimbo kaitu ina reboru tukiwa tumesimama turogamite tunapomaliza penzi yako yafanyike wedo wa kureke wikike tukimaliza huu wimbo tutatoka tuarekie tukirekie reboru unetokuuma 38 katika hizi nyimbo za injili mapenzi yako yafanyike wewe mfinyanze nami towe unifinyange Openda vya mimi tayari naja kwako mapenzi yako yafanyike uniaje dhambi zote unisafishe vya kimwili ninama hapo msalabani mapenzi yako yafanyike
Meme daefu, meme nyonge, uwezo wote, kwako kweli, sasa niponye, Mokozi. Mapenzi yako yafanyike, natoa kwako vitu vyote, maisha, mali, moyo, mwili, nyote ni vyako, kweli kweli, mapenzi yako yafanyike, mapenzi yangu yavunjike. Ninakubali uwe Bwana, ni mali yako twa kabisa, mapenzi yako yafanyike. Unitawale siku zote, sura ya Yesu omba kwangu, nijaze roho naye nguvu. Bwana ubariki sana. Mwadhani amuradhi. Sura ya Yesu uba kwangu. Muhano wa Yesu Kristo uba dhaini wakwa. Hayo diyo mapenzi ya Baba juu yetu. Ushinugu wa wedoa awa dhaini witu. Na naamini kwamba ilo dilo ombi letu. Na jitikitio ushinugu wa wedoa ihoya litu. Tuko huru. Tunikitia. Tawaweza kutoka. Yesu umba kwangu, nijaze roho